ama munataka nini? County ya? Oh, county ya Teso. Sasa hii aki nyinyi mko na kibarua, mnanipatia kibarua. Eh? Lakini sasa nyinyi watu wa Teso. Hata nyinyi mnionee huruma saa zingine. Kwa sababu ile kazi yote mnanipatia mimi nafanya. Hii lami mlisema niweke nikaweka. Maji ndio hii nimeweka. Sitima nimezungusha. Chemasiri TTI nimetengeneza. Nikiwauliza tu kura moja mnanifanyia maneno. Hapana. Mimi naona sasa nyinyi wacha niwaulize. Eh? Nyinyi wakati mnataka mtu ya kufanya kazi mnatafuta Ruto. Si ndio? Lakini siku ya kupiga kura mnapigia mwingine. Mwenye hafanyi kitu. Hajajenga chochote. Lami hajajenga, mimi ndio nimejenga. Sitima hajaweka hata nyumba moja, mimi ndio nimefanya. TTI mimi ndio nimefanya. Mambo hii yote mimi nimefanya. Mimi naona nyinyi hamtaki mtu ya kufanya kazi. Mnataka tu mtu ya kitendawili. Tibim. Tialala ria. Oh. Mambo ya bure. Sasa, wacha mimi niwaulize. Mumekubali tutafanya kazi pamoja safari hii? Nyinyi. Mkinidanganya siku hii, nitawashtaki kwa Mungu nyinyi. Eh? Tatembea pamoja? Hebu nione wala anasema tatembea. Aya, wacha niende nipange basi ya county. Hii account iko na kibarua, lakini wacha niende ningangane nayo. Sawa sawa. So otherwise mimi nawapenda sana. Na nawatakia baraka ya Mungu jameni.